Karibu leo mpola ni mwani ino lai mwani ola ni mwani ila airat sefe nara bayana nakata satomon ola ikani waratomono mbiyo yete kuna sai or keloro wakunanu Jonathan Seneto tia kwenki pinti ni kijono lko spirisho ya sandi kipo isisi angkai tia kwa airat sefe ndiri urikiliwa ni nye mwe namba ye 0711883020 kuna lineja wadzo rikiliwa kendoro nile kwa kei mwe are almost ori are imet ni kitonanu Jonathan Seneto na kweta are ormanu ji Wilfredo leo mpo tia kwenki desenya na soto lo sholama ito mero yokiti kaunti ya Baringo na kuru kaunti ya laikipi ya tenebo kaunti ya Baringo hae kona rinija kiseso singko liyesu sangkaito singko liyo loto nganyo chipito leo tuni oranyo singko liyo jo genkitere shata mara kwenye sana nungkai ya ima yolo ajo kai joki ye ole murani nola nini mwani angkai itanari shata kinto mwani yeta nasa marara nyele singko liyo loto nganyo chipito tuni tenkite shengi na iso olo sholama airan 7 ipinabo onabo pointiare itera dogala na kuru itumito yogiti murwe kiti itumito yeti murwe ikaton itumito yogiti murwa ya pipeline railways aikona reje murwe lantote ni moji itumito yogala nino wale airat sefe merabaje na narana na saa yetepa kipwa ipura nile singko lorono njibito otuni Oni nyongo mana yang kaya jalo RSFM ibna bo ompointi arete na ngana ya kuru ibna bo ompointi arete ya Baringo ibna bo ouni item kaunti ela ikipia ito mwere nani Jonathan Olesini jana kipin kiyo gospel show RSFM ibna bo onabo ito mito yo jana reshata tala nyelo singo jojo jogi nge tereshata matakwenja alaranya nyo singo jojo jipito otoni iyo la jo bolo alaranya kto bosho lema alaranya singo jojo leke sesam kai kalo singo jojo ni kungura ena kie iyo la jala baya nasa yi sato mono sa niki kino rogo spesho tanga mayo to namba 0711488302 airad sefem nakuru amati ngwa taino olaini ni mwani no olaini ni mwani ile ayara sefem kanyo indimi ya ikili kwa no tano long dio la jam kolong kanyi damu ye olaini ni mwani kanyi damu ye ni kitu kipi ambacho unakikumbuka ambao ulikuwa ukifanya ukiwa mtoto ni kitu kipi ambacho ulikuwa bado unakumbuka sasa hivi kumbuka ni TBT throwback Thursday ndani ya kipindi kimoja ambacho kinajiita All Gospel Show aikiwa ni ayara sefem 103.2 kabisa maeneo ya kiti kabisa tunajua wasikilizaji wetu wanazidi kutupa kabisa kabisa wanazidi kutuangalia kuangalia kabisa tunaona arafa zinamiminika kabisa kwa njia safi kabisa ukiwa nami Jonathan Sini ndiye kipindi hiki kabisa msikilizaji tunajua ya kwamba umekuwa ukiongoja kipindi hiki na uzidi kuzungumza nasi kwenye arafa yetu ya 07 kabisa moja moja ikiwa ni 48302 mbele kabisa ikienda kwa mtindo kabisa hebu tucheze ngoma hicho tuimbe kipindi chata ote na ote ngoma nimejua ni nyaje ni nyingine takanyi maanishi kwa simbo hiyo kimaanisha njere mimi kwa dia ke olotia ngolo za mo inanyika kwa chata ote na kwa ote ngoma Oh, tadi tu kalau mi tu nak potong ni aku main potong anak aku ni. Tahu potong ni orang itu mata dia kalau dia kaya jambul potong. Kalau ni nunggu ni kanyi di biji dah sah dia kaya.
kanyina ne damota ta abani ra sera kiti kanyo la dera de sefena na ere jona isu dolo shele ma kinda ro ndoka na nakuru kinda sheye ta like pia kinda ro tan kaja do kinda ro te kaja do kinda sheye to kerengela na ro I am a man of the world. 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 I am